sasa wanafanya ibada kanisani. Hebu tuangalie huko kanisani wanapokwenda kufanya ibada, kuna faida au kuna hasara? Nataka yote yamalize Paulo kwenye Biblia 11:17 wa Korintho wa kwanza. Lakini ndio katika kuagiza haya siwasifu. Paulo anasema katika kuagiza, kwa sababu Paulo ndio mwalimu wa Ukristo, anasema katika kuagiza huo Ukristo niliokuagizeni siwezi kukusifuni nyie. Aha. Ya kwamba nyinyi wa Kristo nyinyi mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Anawaambia mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Wapi? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani. Paulo anasema kanisani. Anasema kanisani hakuna faida bali kuna nini? Hasara. Sasa leo watu wanaweza wakakushawishi sisi eti tuwe wa Kristo. Biblia inaweka wazi kuna hasara kanisani. Maliza haya. Nasikia kuna faraka kwenu. Tena anasema nasikia kuna faraka kwenu. Faraka maana yake tofauti. Na Paulo hajaongopa. Leo msabato hawezi kwenda kusali kwa Mlutheri. Mlokole hawezi kwenda kusali kwa Mkatoliki. Mlokole analia, Katoliki atataka kuweta upole. Huyu analia, huyu afanye watasali pamoja. Jamani, hakuna dini ya Mungu inayoitwa Ukristo. Hakuna kitu kama hicho. Tunachozungumza hapa, vitabu ndio vinatuelekeza haya yote tunayoyafundisha. Ndugu zangu Waislamu, nimebakisha dakika tano. Naomba hizi dakika tano nieleze kwamba sisi, kwa sababu leo tushakubali maisha yake yote atakufa katika Uislamu, onyeshe mkono juu. Anasema mimi nitakufa katika Uislamu, mkono juu. Takbir! Shusha mkono. Nataka nikufariji kwa kunyoosha kwako mkono kwamba utakufa katika Uislamu. Ukifa katika Uislamu, Mungu atakuingiza wapi wewe? 43:68 Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri. Mungu sasa anakuambia ni nyinyi waja wangu mlio kuwa wazuri nyie. Hamtakuwa na hofu siku hiyo. Nyie hamtakuwa na hofu siku ya kiyama. Wala hamtahuzunika. Wala hakuna huzuni kwa Muislamu siku ya kiyama. Waja wangu ambao. Waja wa Mungu ambao. Waliziamini aya zetu. Mliziamini aya za Mungu. Na walikuwa Waislamu kamili. Na mlikuwa Waislamu kamili. Ingieni bustanini. Mungu atakwambieni ingieni bustanini. Wapi? Peponi. Peponi. Nyinyi Waislamu wanaume. Na wake zenu. Na wake zetu tunaenda nao peponi. Tafurahishwa humo. Tunaenda kula kuku katika pepo tukifa katika Uislamu. Nani anaweza kutoa sisi katika Uislamu? Yupo? Mungu anasema tutaingizwa katika pepo kwa kule kuwa kwetu Waislamu. Peponi. Tena tunaenda kufurahishwa peponi. Au tuangalie kidogo kwa peponi kuna nini na nini. Hebu maliza kidogo tuwaonyeshe mpaka tunapokwenda kupewa kule peponi. Maana hii ndio utamu wa Uislamu. Uislamu mtamu au sio mtamu? Uislamu mtamu sana. Maliza. Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu. Yaani tende, halwa zinaletwa katika sahani ya dhahabu. Na Wakristo nyinyi nasema dhahabu ni mali ya shetani. Sasa mtaingia katika pepo kama hiyo, maana sahani za dhahabu. Hiyo wanakwenda Waislamu kunywa supu, wanakwenda Waislamu kula katika sahani ya dhahabu. Maliza. Na vikombe vya dhahabu. Na vikombe vya kahawa, vikombe vya chai, vikombe vya maziwa vya dhahabu. Peponi huko. Maliza. Na vitakuwamo ambavyo. Ndio. Nafsi zao zinavipenda. Na katika pepo kutakuwa na vitu ambavyo nafsi zetu inavipenda. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie kwa kitu cha mwisho. Wakati nataka kushuka, jamaa alisema Mtume Muhammad karogwa. Sasa huyu mtume gani tena akarogwa? Unajua Mungu anawapa mitihani mitume wake kutokana na uwezo wao. Mtu akiwa na imani kubwa mtihani unakuwa mkubwa. Lakini watu ambao kidogo tofauti mitihani inakuwa midogo. Hebu angalieni mtihani huu uliomfika Yesu. Ili angerogwa hali ingekuwa namna gani? Angalieni huu tu uliompata 21:18 Mathayo. Maana ndio wajifunze kwamba Mungu mitihani analeta kutokana na mazingira. 21:18 Mathayo. Maliza. 21:18 Mathayo nasema. Ndio. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini. Yesu asubuhi alikuwa anaenda zake mjini. Akaona njaa. Wengine wanasema Mungu asubuhi anaona njaa. Maliza. Akaona mtini mmoja kando ya njia. Akaona mtini upo kando ya njia. Akauendea. Yesu akauendea ule mtini. Asione kitu juu yake. Hakuona matunda juu yake, eh? Ila majani. Alidhani akienda pale atapata matunda, lakini alipofika kumbe kipindi kile sio cha mazao, matunda hakuna. Akakuta majani tu yana dalili ya kukauka. Akafanyaje? Akauambia. Akauambia ule mtini kwa hasira baada ya kukosa matunda. Yasipatikane matunda kwa hapo tangu leo hata milele. Yaani akakasirika akasema kuanzia leo mimi nimekosa matunda hapa. Marufuku kuzaa. Angalia hasira hizo. Sasa huu mtihani wa njaa tu anaanza kulani miti. Ungefika mtihani wa kurogwa hali ikuaje? Asalamu alaykum.
صلى الله على محمد. Yule anayetaka kusilimu kama yupo aliyetuma message aje yule kule. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar wa lillah الحمد لله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Chini. Ustazi Karama Tamimu Swalihi, karibu inshallah umsilimishe ndugu yetu. Kwanza kabisa katika vitu vya kumfanyia mtu ni kumuharakisha kumuingiza katika Uislamu. Inshallah. Inshallah. Takbir. Utakuwa unanifuatisha ninavyosema. Sema bismi. Bismi. Lahi. Lahi. Rahmani. Rahmani. Rahim. Rahim. Ashhadu. Ashhadu an la ala ilaha ilaha illa ila Allah ba. Wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan rasulu rasulu Allah ba. Natamka kwa ulimi. Natamka kwa ulimi. Nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Natamka kwa ulimi. Natamka kwa ulimi. Ya kwamba. Ya kwamba hapana Mola. Hapana Mola. Apasaye. Apasaye. Kuabudiwa. Kuabudiwa. Kwa haki. Kwa haki. Ila Mungu mmoja tu. Ila Mungu mmoja tu. Na Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mungu. Sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mungu. Na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu. Na Yesu si Mungu. Si Mungu. Wala si mtoto wa Mungu. Wala si mtoto wa Mungu. Wala hafanani na Mungu. Wala hafanani na Mungu. Takbir. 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 Ndugu yangu karibu katika Uislamu. Ulikuwa unaitwa nani? Faustino. Alikuwa anaitwa Faustino. Kutoka kanisa gani? Dhehebu gani? EAGT Assemblies of God. Assembly of God. Waislamu wageni Ukristo, fanyeni hivi, wageni Ukristo. Tunaaga anaaga Ukristo. Sasa hivi unataka jina gani ndugu yangu? Abdallah. Abdallah takbir. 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 Ukristo bye bye, fanyeni hivi Waislamu. Ukristo bye bye. Sallallahu ala Muhammad. Asalamu alaykum. Waislam nafikiri hii ndio faida ya midahalo. Ndugu yetu karibu pale. Tafutia nikiti aende pale. Nenda pale kwa Waislam. Hii ndio faida ya midahalo. Unapomsikia mtu ana kandi ya midahalo au mihadhara ya Kiislamu, ujue huyo mtu ana agenda ya siri. Maana kuna mtu mmoja alikuwa anapiga kelele anasema, "Oh, shilingi 1000"